muhama wanaingia mitini kila siku wanasema wazee hatu waoni michango yanapokwama wao waenda kwa nani wazee munathamini shule kuliko chuoni wamejaliwa elimu na hekima sikioni hawa ni watu muhimu wa wazarau kwa nini huko kwa mola hakimu tutaenda sema nini wazee munathamini shule kuliko chuoni hebu wana waoneni wanapoenda chuoni halafu linganisheni wanapoenda shuleni huko shule kuna nini siwe hata chuoni wazee munathamini shule kuliko chuoni tazama vyao vivazi wanapoenda chuoni na mwili wote uwazi tazani wenda kondeni jamani nyinyi wazazi haya yote yaoneni wazee munathamini shule ni kuliko chuo haya yote ninosema tofauti na shuleni mapema mama husema amka wende shuleni pesa na kuvaa vyema mapema wende shuleni wazee munathamini shule kuliko chuoni mavazi anunuliwa na pasi anapigiwa na mabuku anapewa yote yatohitajiwa chochote atachoambiwa shuleni hupatiwa wazee munathamini shule kuliko chuoni wazee munathamini shule kuliko chuoni mikwaju wana mwili ni huruma hukutokeni mwawapiga majumbani wasipoenda shuleni wazee munathamini shule kuliko chuoni wasipoenda chuoni hata kitu hamusemi munawapia kaeni wanangu pumzikeni leo tenda kwa gieni wanangu kwanza pikeni wazee munathamini shule kuliko chuoni kote kote ni muhimu ya shule na ya chuoni teknoloji ni tamu ila sikuliko dini kuisoma tuihamu dini ndo nuru yaqini wazee munathamini shule kuliko chuoni asalamu ya salamu yetu Khamisi Haji Kali mchicha kutoka pale Mombale anasema wazee munathamini shule kuliko chuoni tazama vyao vivazi wanapoenda chuoni na mwili wote uwazi tazani wenda kondeni jamani nyinyi wazazi haya yote yaoneni wazee munathamini shule kuliko chuoni niweke kando sasa.